Ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombe nchi yetu, tuombe amani, tuombe uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni wa Kenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakia watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu hawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo